baby, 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 baby. Surprise, surprise, surprise. Wow, kama nilivyokuambia mimi mwaji. Hapa ndo nyumbani nimekuja kukutambulisha karibu. What is this? Jesus. No more worrying. Baba yuko wapi jamani? Sasa hivi mbona namleta semeji yenu? Baba yuko wapi? Hey, your daddy. Hey. Aitaki. Niambie ndo mko huyo. Mkweo. Maziwa ya papa. Okay. Nibapike kukindo. Few moments later. I don't know. Hey, limone paranqui. No. Hii menda kabisa.